Shairi la kikubwa la Dragontere linaelezea jinsi mtafiti wa Kiingereza Sir Francis Drake alisafiri kupitia guba ya Venezuela mwaka 1595. Alilenga ziwa la Maracaibo lililokuwa karibu, nyumbani kwa koloni la wakazi wa Kihispania aliopanga kutoa mamlakani. Lakini wakati Drake alipohamia kinywa cha ziwa gizani, njama yake ilifichuliwa ghafla na kwa ajabu. Viwango vikubwa vya umeme viliangaza mazingira na kufichua meli hiyo kana kwamba ilikuwa mchana, ambayo iliwaonya Wahispania juu ya mkabala wake. Ziwa Maracaibo ni mahali pa dhoruba zaidi duniani. Mwili mkubwa wa maji yenye zaidi ya kilomita za mraba 13,000 ni mahali pa dhoruba karibu ya milele. Dhoruba hasira juu yake kwa hadi siku 200 za mwaka. Kila tukio la kugawanya sikio linadumu kwa saa kadhaa. Kama kila mahali pengine duniani, umeme kwenye ziwa Maracaibo ni matokeo ya kupinga malipo ya umeme ambayo hujenga kwa kasi ndani ya mawingu ya dhoruba. Mara tu kuna tofauti kubwa ya kutosha kati ya malipo ama ndani ya wingu au kati ya mawingu na dunia chini, inaunda cheche ambayo inakuwa radi. Radi hupiga dunia karibu mara milioni 350 kwa mwaka na wastani wa miguo 11 kwa sekunde. Tunajua kwamba shukrani kwa satelaiti zilizopo angani na vigunduaji ardhini, tunaweza pia kupima wingi wa radi wa dunia, ambayo ni mizunguko ambao umeme unapiga katika kilomita za mraba. Kujua wapi radi hupiga na mara ngapi huonyesha maeneo yenye radi zaidi duniani. Katika mikoa ya pola kunaweza kuwa na radi moja tu kila kilomita za mraba kadhaa kila mwaka. Wakati huo huo, wingi wa radi kwenye ikweta huongeza wastani hadi makumi ya miguo kwa kila kilomita za mraba kwa sababu ya jua linalotoa joto zaidi kuendesha dhoruba. Walakini mahali popote inayoweza kulinganisha kabisa na ziwa Maracaibo, ambapo radi hupiga wastani mara 250 kwa kila kilomita za mraba na kuipa wingi mkubwa zaidi wa radi wa mahali popote duniani. Sababu kadhaa zinakusanyika ili kuunda dhoruba zinazoonekana za radi za ziwa hilo. Kwanza, ziwa Maracaibo liko digrii 10 tu kaskazini mwa ikweta, kwa hivyo kuna utajiri wa nishati ya jua inayopatikana kuchochea dhoruba. Dhoruba za nguvu pia zinahitaji usambazaji wa mvuke wa maji ili kulisha, na kuwa na maji ya joto ya karibu sana hutoa usambazaji usio na mwisho. Mwishowe, kando ya kusini na magharibi ya ziwa hili zimepakana na safu mbili kubwa ya milima, na wakati upepo baridi unaendelea chini ya mteremko huu, huilazimisha hewa ya joto kuimarisha anga na kusababisha mawingu ya dhoruba kuundwa. Pamoja, viungo hivi huungana kusababisha dhoruba inayovutia zaidi kwenye sayari. Maono ya kweli ya kutazama. Karne nyingi zilizopita, Sir Francis Drake labda alikuwa ameulaani mwangaza mkali wa ziwa hilo, lakini leo mabaharia kwa kweli wanaukubali. Wanaita beacon ya Maracaibo na inatumia kama taa ya asili kuangaza njia yao kupitia bahari. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kutoa changamoto kwa kile unachofikiri kuwa unajua, au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.